eneo zingine zilikuwa zimebaguliwa, zilikuwa inaitwa NFD, Northern Frontier District. Kwa hivyo sasa ukubwa ya Kenya imebaki tu namna hiyo. Economic activity inafanyika tu kwa one third ya eneo ya Kenya. Nataka wewe uwe rais ambaye katika enzi yako Kenya imepanuliwa kulekea upande ya mashariki. Akaniuliza tufanye namna gani? Nikamwambia nilipata delegation kutoka Moyale. Unalia juu ya mambo miundo msingi. Nataka tujenge barabara kutoka Kibwezi, ingie Kitui, ingie Mwingi, ingie Isiolo, ingie Marsabit, iende mpaka Moyale. Alafu ingine, itoke palu hapa Isiolo, inepitie pande Madogashe, ingie Wajia, iende mpaka Mandera. Lovu tunganishe Wajia na Moyale. Sasa hiyo nikamwambia Kibaki. Akaniambia mimi situfanye. Situfanye. Nikamwambia nilikuwa nataka kupata udhini kwako ili nianze mazungumzo na wale mashirika ambayo wanahusika ili tutafute pesa kufanya hiyo kazi. Akaniambia niendelee. Ndiyo tukaanza hiyo mpango. Mwenjinia yetu wangu walikuwa naanza mambo ya kuchora Isiolo na Marsabit mpaka Moyale. Ndiyo tukaanza huko. Sasa, baadaye tukakuja tukaleta hii inaitwa Lapset, Lamu Port, South Sudan na Ethiopia Transport Corridor. Sasa hiyo ndio inaendelea sasa, inaitwa work in progress. Sasa tutajenga hiyo ingine tulizindua, tumejenga sasa unaweza kwenda na kalamu kutoka Isiolo mpaka Moyale. Iko sasa. Kuna hii ambayo sasa bado ijafikisha kutoka Kibwezi, Kitui, Mwingi, inaingia Isiolo, inaungana na hiyo ingine. Alafu kuna hii sasa natoka Lamu ambayo hivi nakuja hapo namna hiyo, moja ita branch kwenda Khartoum, kwenda Juba, alafu ingine nakwenda Addis Ababa. Mwezi jana mimi mwenyewe niliandaa mkutano kule Addis Ababa na nikakuwa kule na mawaziri kutoka Kenya, kutoka Ethiopia na kutoka South Sudan. Wakakubaliana ya kwamba headquarter ya Lapset itakuwa hapa Nairobi. Na hii itajengwa sasa. Hii reli itatoka Lamu ikipitia hapo kilekea huko naungana na ile ya Ethiopia mpaka Addis Ababa. Sawa? Hiyo mpango itaendelea. Barabara tayari inajengwa sasa. Maana kwa Ethiopia wanataka kutumia bandari ya Lamu kuliko ile ya Djibouti ambayo ni mbali na wale wa Djibouti kila mara wanawasumbua. Wanataka kutumia hapo. Alafu tutatengeneza nyingine kutoka hapo Isiolo inapitia Samburu, inaingia Turkana, inaenda mpaka Juba huko. Alafu itaenda mpaka pitia katikati ya Central African Republic mpaka Cameroon. Ingie bandari huko Cameroon. Kufungua sasa utaunganisha bandari ya Hindi na bahari ya Atlantic kupitia hapa kwetu. Sawa sawa? Hayo ni mpango ambao zinakuja. Sasa hayo yote haiwezi kuendelea kama hakuna amani na watu wajaungana pamoja. Vile vile mpango mwingine tuko naye ni mpango ya kuona ya kwamba vijana wetu wanapata kazi.